para... Usi ndo maikito pena. Ebu tulia kwanza, kikao cha maana hiki. Akili yako uwezi kuitumia hata kidogo, wewe ni zumbukuku. Kaolewa na kilangaso, unamjua kilangaso? Yu wapi babake harusi aje hapa? Nimempa jicho moja akanipa matatu. Jina lake anaitwa Mike Tupeni. Hey, hata fry na show. Na uva mkenge mimi. Na ukivaa huo mkenge na hiyo miwani utapendeza kweli. Unajua hata bwana wakati aja duniani hapa, yeye mwenyewe asema hakuja kwa ajili ya wema. Kwa wow, shemeji! Sakata!